wewe sio shahidi, wewe sio mtu ya kusaidia kwa upelelezi ama uchunguzi, wewe sio wakili wa aina yoyote, wewe sio hakimu kule kotini. Sasa mambo ya ufisadi unaenda kutangaza kwa baraza, kwa mazishi, ikusaidie na nini? Wewe fanya kazi yako ambayo umepatiwa. Wacha hiyo kazi ya kupigana na ufisadi, kwa sababu ndio tumeamua kama serikali ya Jubilee itekelezwe na wale wenye ujuzi na wale wamepatiwa uwezo huo na katiba na sheria ya Kenya. Tuwapatie nafasi watekeleze jukumu hiyo ya kuhakikisha kwamba mali ya umma inatumiwa kwa njia ya sawasawa, na msiingize huko mambo ya siasa. Kama wewe ni mwanasiasa, wewe unafanya siasa. Kama wewe umepatiwa jukumu ya kufanya huko, wewe unafanya kazi hiyo.